Tafute mwanaume. Simba atakung'oa macho. Tafuta mwanaume. Tafuta mwanaume. Mwenye anaweza kuwa deputy Raila Molo Dinga. Ni Joe. Ama tukirudi Western, masemeji yetu, tukuna Wycliffe Uparanya. Sio Mudavadi. Mwenye kuna ofisi Mudhurwa. Kasi yake ni kula tu mguu ya kuku, atakuwa president sangapi? Tafadhali. Sakaja bado, Sakaja ako chini. Tuongeni tu kweli, Sakaja ni nani Kenya hii? Sakaja. Sakaja. Johnson Sakaja. Ata. Sikia majina yake, Ata. Kama hata mimi sikumpigia kura, nilipigia Igadhi. Juraela alisema, mimi ni nani nikatae? Nilimpiga tu Igadhi, Juraela alisema. Raila kiniambia left, left. Atukuwa kuje uchi. Hata sahi Raila mwono niya niambia, kunywa sumu ni kufe. Na kunywa. Nipinge Raila mwono dinga, mini nani? Mini nani? Naongea 1 hour. Mini nani? Nikimalizia. Mimi bado tu naomba kura ya Raila Amolo Odinga 2027. Juu tumeona serikali ya Ruto tumechoka nayo. Hata leo sijakula. Sina kazi. Sina pesa. Aslafa nilikula ikaanza amekataa kunipea ingine na silipi. Na tafadhali nikimaliza 1 hour, nikimalizia. Tafadhali, hii message ya kila siku. Usinitumia tena, silipi hiyo pesa yako. Na ninikukataza hiyo pesa silipi. Mimi ni mtu wa mkono. Utakata pesa yangu wapi? Utapata pesa yangu wapi? Staki kazi ya Ruto, naongea 1 hour, staki kazi ya Ruto mimi. Niongea 1 hour. Oh.